Share TV. Naam, ni mtu wako makini uzeni wa Share TV Plus. Na hii ni Share TV Plus. Ifuatayo ni taarifa ya habari, taarifa ya majonzi, taarifa ya masikitiko, taarifa ya vilio tena kutoka kwa jamii ya Mbembe Mbondo. Inayo masikitiko makubwa kupotelewa na kijana wao mwingine tena, ajulikanaye kwa jina la Jean-Claude, mkahaji wa jimbo la Indiana Police. Taarifa hiyo imetufikia mwezi huu wa 8 tarehe 9 mnamo majira ya saa 5 na dakika 45. Kijana amefariki kwa kugongwa na gari akivuka barabara kutoka kwenye apartment moja kwenda kwenye apartment nyingine ambako yeye anakaa. Apartment hiyo ijulikanayo kwa jina la kama vile waitavyo wenyewe D1 au DE. Kijana amegongwa pale akivuka barabara tu na ajali hiyo ikatokea, imempelekea umahuti papo hapo na kuihaga dunia. Inayo masikitiko makubwa jamii ya Mbembe Mbondo mwezi huu wa 8 kupotelewa na vijana wengi kwa mkupuo kama hivi. Na sisi bana tukaona tukusogezee. Miomo Mbembe bose bana ba Mbondo ya Nampolisi. Shishi na ichambela yomotenda dino bonge ndumukya ola tu maswali matumo mikundi. Ono wa ale mto wa pina ono south sport ono mto wa pina iwa ali msango muiwa wa bashim uma yuno wa kongwa na mtuka andia alo kongendwa ndumi ya skitu ya barabara ya stopi ireven monga na saraga na kia kongewa na mtuka na mwambaka abo kata mocha mwamba kabo uwa ni mujibu swali ali wankuwe ni bongi wa motenda wankuwe yuki wa kongwa na kabo uwa abo kata mocha hivyo ya tushimu saka chile neolo ngo ulea shikongwa lungi ya tushimu saka olu machi ukula yukula maala nito ni mwona magari mashine manga ni mwona maambilansi mashine manga jau betosi tuashi tu amanga sana yungwa vino ni wali mkongomani wa kongo mbembe itolola vino yani mpaka basi na mero waka ashi liano wa mbokano bashimo tata ete bashimo papa panga bite ate anu wewe nani mpakishiwa wanaombi. Kwa hivyo kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii kwa kupata taarifa zetu za habari, basi kuwa wa kwanza hapo kusubscribe, kucomment, lakini pia usikose kuwa una share kazi zetu zote. Share TV, we are the best. Share TV. Katika mateso tunashiriki furaha, kwa maumivu tunaleta amani, hata huzuni na kuachwa tunakupa upendo. Tazama Share TV, together we testify. Subscribe our YouTube channel.